Welcome back, friends. This is Dr. Mnara Lecturers. Don't forget to click the subscribe button and to click the bell, then put all for more updates. To join our Telegram group for discussions, just click show more in the description. Then if you scroll down, you'll see the links for the O-level and the A-level group. Welcome back, friends. This is Form 3 Chemistry, and if you follow my lectures, I already talked about the volumetric and ice introduction, and I have already talked about the mole concept. Kwa hiyo nilifundisha mole concept na tulisoma vitu mbalimbali. One among the things we discussed in the topic of mole concept is about the concentration. And we said we have the molar concentration and we have the mass concentration. Now, in this topic of volumetric analysis, we have already discussed the introduction to volumetric analysis. And in this video, I want to go to discuss about the standard solutions. So, in short, to do a small recap, because if you follow my lectures on mole concept, I hope you know about the standard solution. Standard solution is the solution whose concentration is exactly known. The concentration of standard solution is exactly known. That is what we call the standard solution. For example, tukichukua 10 gram of sodium hydroxide, tukazi dissolve kwenye 1 liter. Manaki tumeshajua mass ni ngapi? 10 gram. Volume ni ngapi? 1 dm cube. So 10 gram labda of potassium hydroxide to dissolve kwenye 2 liter, and we know the formula for molality. We know the formula for molality, that molality is equal to concentration in gram per dm cube divided by nini, by molar mass. So for example kwa swali ile hapa, labda let's say tukachukua hiyo hapo 10 gram, tukataka kutafuta molality yake. Kwa kwanza tutatafuta concentration. Concentration, tukitaka kutafuta kwanza concentration itakuwa sawa na mass divided by nini, by volume. So concentration hapo itakuwa sawa na mass. Mass tukija kuangalia hapo itakuwa ni mass, itakuwa ni 10 gram, so itakuwa 10 gram mass, itakuwa 10 gram. Then tuta divide kwa ngapi? 10 gram tuta divide kwa 1 dm cube. 1 dm then cube. So actually our answer will be 10 gram per dm cube. This will be our concentration. And then from there, if we want to get our molality, we are dividing it with the molar mass. We are dividing it with the molar mass. And as we know that the molar mass of sodium hydroxide by calculation, sodium ni 23, oxygen ni 16, hydrogen ni 1. Ukijumlisha hapo 16 jumlisha 1, 17 jumlisha 23, 40. So molar mass of sodium hydroxide ni ngapi? 40 gram per mole. 40. Na ukichukua hiyo 10 ganya kwa 40 utapata kama 0.4. Our answer will be 0.4 m. Na hii ndio itakuwa nini? Hii ndio itakuwa molality sasa. Hii ndio itakuwa molality. So simply hicho ndicho ambacho tuko tunakieleza kuhusu standard solution. Kwa maana yake, kwa sababu tumeshajua our solution sodium hydroxide molality yake ni ngapi hapo? Ni 0.4. Kwa hiyo itakuwa ni standard solution. Lakini from there kuna kitu nakiita molar solution. So tukisema molar solution, maana yake a molar solution is the solution which contain one mole of a solute dissolved in 1 dm cube of a solution, sio of a solvent.
Kwa hiyo ni 1 mole of solute dissolved in 1 dm cube of solution, sio 1 dm cube of solvent, ni of solution. Kwa maana yake 1 mole ya solute umeichanganya na maji umekuja kupata 1 dm cube. Hiyo lazima uelewe sana, kwa sababu wengine wanafikiri kwamba tukisema 1 dm cube of solution maana yake lazima tupime maji lita moja. No, maji hataki kupima lita moja, kwa sababu kuna dilution. Tunaenda kusoma kwa mbele the dilution law. Kuna dilution, na hiyo dilution ni kwamba tunavyokuwa tunaongeza maji, let's say tayari tuna 10 mils of stock cm cube, 10 mils. Kwa tunavyoongeza maji ili zifike 1000, maana inabidi tuongeze ngapi? Tuongeze 990, tuongeze 990 ili ziwe 1 liter, ili zije kwa 1 liter. Tuongeze 990, sio tuongeze 1000. Kwa wengine wana mistakenly hapa, wanaongeza ngapi? 1000. Ushaongeza 1000 zinazidi 1 liter, hii haiwi tena 1 liter of solution, inakuwa 1 liter 0.01 of solution, you see. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ni kitu ambacho kama wewe unaandaa solution kwenye maabara kwa ajili ya kufanya experiment, lazima unakijua sana, kwa sababu kwa wanafunzi wengine nyinyi mnasoma tu ili mfaulu mtihani mmalize, lakini kwa wengine sio, wakati tunasoma tuisoma pia ili tu tunajua kuandaa practical, na tumeshaandaa practical kipindi hicho toka tunasoma, tumeandaa practical nyingi, hata nyingine wamefanyia mitihani mkubwa mock final exam, lakini still you are student. Kwa hiyo ni kutokana nini? We understood well the concepts ambazo tuko nafundishwa. So kwa mfano tukiwa tuna 40 grams of sodium hydroxide, tunajua kwamba mola mass sodium hydroxide ni ngapi? Ni 40. Kwa hiyo simply ni kwambie, ili tutengeneze molar solution lazima tuweke masi ya kitu iwe sawa sawa na molar mass yake. Unaona, kwa mfano tukitaka kuchukua sulfuric acid 98 na huyu hapa inakuwa ngapi? 98. Kwa hiyo gani? Kwa hiyo inakuwa 1 mole, tuna divide kwenye 1 liter. Haya, 132. Calculate na molar mass yetu tutapata ngapi? 132. Kwa hiyo tutengeneze molar solution. Tukisema molar solution of sodium hydroxide, maana yake pima kwenye electrical balance yako au kwenye beam balance yako, hiyo solution yako, hiyo sodium potassium hydroxide yako iwe na masi sawa sawa na masi ya nini? Molar mass ya potassium hydroxide yenyewe. So first thing, ngoja tuangalie preparation of standard solution of common acids. Sasa hapo kuna njia mbili, yani kuna preparation of standard solution of acid na preparation of standard solution of nini? Of bases. Kuna njia mbili. Sasa kwa sababu sina apparatus, this is an experiment, na ni kitu ambacho kama unafanya experiment maabara, una mpango kuja kwa lab technician, una mpango kuja kwa mtu yote anayefanya maabara, lazima unajua hivi vitu, jinsi gani tuna prepare standard solution. Sababu siku nyingine utaachiwa prepare the standard solution, then utajikuta tu unaishia kutoa macho, you don't know anything. However, for your level ya form 3 inaweza kanaonekana sio kitu cha muhimu, lakini ukifika advanced hatukufundishi tena kutengeneza standard solution. Kwa kama hujui kutengeneza standard solution kutoka form 3, utaishia kwa ni mtu ambaye utakuwa haujui jinsi gani ya kutengeneza standard solution, wakati ni vitu rahisi ambavyo vinajulikana na ungeweza tu kufanya mwenyewe na baadaye ukafaulu tu vizuri masomo yako kama mtu ambaye unajua vitu. So a standard solution of known is the solution of known concentration. For example, a solution containing 15 grams of sulfuric acid ni 1 dm cube of solution is the standard solution. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuwa tumeshajua mass pamoja na volume. Kwa hiyo mass na volume tunakakutia mass concentration. Mass concentration tukidivide by molar mass of sulfuric acid tunapata nini? Molarity. So it has now been approved that volumetric work should be upon the molar solution. Molar solution ni ile yenye molarity ngapi? Ya moja. 1 mL solution of a compound is the solution which contain 1 mole of that compound in 1 dm cube of solution. Inarudia tena of solution. Mara nyingi hapa wanafunzi wengi huwa wanakosa definition, wanaandika of solvent baada ya kuandika of nini? Of solution. For example, mfano rahisi umetolewa hapo. For example,
58 grams of sodium chloride, 58.5 grams of sodium chloride dissolved in 1 dm cube of solution makes a molar solution of sodium chloride that is 1 m. Kwa sababu gani molar mass ya sodium chloride ni ngapi? 58.5. Kwa 58.5 gani kwa 58.5 utapata 1 mol. 1 mol gani kwa 1 dm cube utapata 1 mol per dm cube. Likewise, 106 grams of nani? Sodium carbonate. This is sodium. Sodium carbonate. Hii hapa tu itakiwe iwe ni hapa chini, hii mbili itakiwe hapa chini na hii tatu itakiwe hapa chini. Lakini unachotakiwa kujua tu ni kwamba this is sodium carbonate. In 1 dm cube of the solution give a molar solution of sodium carbonate. Therefore, 1 molar sodium carbonate solution ina contain 106 gram of salt in 1 dm cube of solution. Na kama ambavyo unaweza kaona, nilikwambia ili molar solution itengenezwe lazima tuwe tuna masi ya kitu, tuipime masi ya kitu iwe sawa sana nini na molar masi yake. Kwa mfano sodium hydroxide itakuwa ni 40, potassium hydroxide 56, sulfuric 98, hydrochloric 36.5, sodium carbonate 106, sodium hydrogen carbonate 84, and etc. So kwa mfano hapa msema nini, derivatives concentration are also used. Kwa unaweza kutumia pia concentration ya 0.1. Maana yake baada ya kuweka kwa mfano 106 ukaweka ngapi? 10.6. Baada ya kuweka 106 ukaweka 10.6 sodium carbonate unakuwa umetengeneza 0.1. Baada ya kuweka 106 ukaweka nusu yake, 106 ni 53 nusu yake, unakuwa umetengeneza 0.25. Baada ya kuweka 106 ukaweka 212 unatengeneza 2m solution. So that's all about the standard solution. However, hapa hawajaelezea vizuri, hawajaelezea sana kuhusu hiyo standard solution of acid. Lakini ninachotaka nikwambie kuhusu standard solution of acid, pia kuchini naona kuna mahali wameelezea hiyo standard solution of acid jinsi kina kutengeneza. Kwa tutaidiscuss sana hiyo standard solution of acid. Lakini hapa tuko tuna introduce the concept of standard solution and how we can make a 1M solution from either salt or acid. Kwa kwenye acid hatuwezi tukapima mass. Kwa tunapima volume, tukishapima volume, tukijua volume, kuna equation tunayotumia, tunajua density ya hiyo acid, tunatumia equation, tunajua kwamba hii acid sasa tuliyopima inakuwa ina molarity ngapi. So in acids, kwa sababu zenyewe ni liquid, yani concentrated sulfuric, concentrated hydrochloric, concentrated nitric acid zinakuwa liquid. Kwa watu wetu kupima mass kama ambavyo tunapima hizi nyingine, lakini pia because they are corrosive, kupima mass zinaweza kusababisha ukajimwagia kwa bahati mbaya ukaunguza skin yako. So normally ni acids we are measuring volume and we have the formula which we are normally using in calculating molarities. But kwenye salt tunapima mass, tukishapima mass tuna dissolve kwenye water kiasi fulani. Tukisha dissolve, kama hiyo water ilikuwa kidogo, tunajaza hiyo flask yetu mpaka ifike kiwango ambacho kinatakiwa. So in the next session tutaangalia kuhusu hiyo concept ya preparation, tutaendelea nayo, na more especially in the next session I hope we discuss about the preparation of the standard solution of bases, preparation of standard solution of bases. And then we'll see about the some few examples of bases such as sodium hydroxide or sodium bicarbonate. How can you prepare the standard solution from sodium hydroxide na sodium bicarbonate? Kwa hiyo usio kadharau hivi vipindi ukasema wanahitaji kusoma hivi ni walimu tu ambao wanafanya kazi maabara. No, it's not teachers only. Wewe mwenyewe unaweza kaenda maabara ukaambiwa prepare experiment, na ukiwa na perform vizuri kama shuleni mwalimu wako anaweza kana kuamini, unaenda tu unaambia. Hata hivyo kujifunza, kama umerudi shuleni kuna maabara unaambia tu mwalimu, I want to practice about the preparation of standard solution. Akikuuliza na mwelekezo kwamba nishaelewa kwenye kipindi, unachukua hichi una mix namna hii, na yeye mwenyewe akiona hivyo akikona na moyo, basi anakudirect to chemicals zilipo, you prepare the standard solution, you try to titrate you come up with answers, na yeye mwenyewe anakubali kwamba okay, you are practicing, kwa sababu volumetric analysis needs
practice, kuna calculation sawa, lakini needs more practice kwenye experiment, fanya experiment ku practice sana ili uweze mwisho wa siku at the end of the day ku perform vizuri hizo practical zako. So thank you everybody, and I wish you nice studies. Don't forget to subscribe to the channel and share the link of the video to your fellow students. Thank you.